katika bajeti iliyoisha Ruwasa mkoa wa Tabora kupitia fedha za usimamizi wa miradi ilitenga bajeti kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri, tenga bajeti ya kununua magari matano lakini pia na pikipiki ambazo tazigawa leo pikipiki 48 zikiwa na lengo moja tu la kuhakikisha kwamba miradi inayojengwa katika wilaya zetu inasimamiwa vizuri ili iweze kukidhi ubora ambao unakubalika. Lakini pia ile miradi ambayo tayari imekwisha kamilika ambayo inakabidhiwa kwa jumuiya za watumiaji maji nayo pia ili iweze kusimamiwa vizuri. Kwanza kabisa kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kumtua mama ndoo. Kiukweli kwa mkoa wa Tabora ametutendea haki kabisa. Nimshukuru pia waziri wangu wa maji Mheshimiwa Juma Aweso kwa usimamizi wake makini na uongozi ambao anatupatia kwa ajili ya kusimamia miradi yetu ya maji. Nimshukuru pia mkuu wetu, mkurugenzi wetu mkuu wa wakala wa maji na usafi wa mazingira Engineer Clement Kivegalo kwa usimamizi wake mzuri wa wakala na hatimaye kuweza kufanikisha hili. Na mwisho mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kushukuru wewe binafsi lakini ni shukuru na ofisi yako. Kiukweli mmesimama na sisi bega kwa bega toka kuanzishwa kwa wakala huu mwaka 2019. Lakini pia ni washukuru ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi ambao tunatekeleza ilani ya chama. Malengo yale tunaendelea, ni hivi juzi tu mwezi wa 6 tulikuwa 62%, imefika Desemba sasa tumefika 68%. Kwa miradi ambayo tunaendelea kutekeleza ikikamilika bila shaka tutafika hiyo 85%. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaridhika kabisa na utekelezaji unaofanywa na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba malengo mahususi ya Chama cha Mapinduzi kumtoa mama ndoo kichwani yanatekelezwa kama yalivyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kuwapongeza na kusema kwamba hongereni sana kwa majukumu hayo mazito mlionayo. Zile changamoto ambazo mlizonazo, mfahamu kabisa kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anatambua na tunaendelea kufanyiwa kazi moja baada ya nyingine na hatimaye tutafikia katika mazingira ambayo yanaendana na uhalisia wa utendaji wetu. Kupitia vifaa ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa yenye jumla ya shilingi milioni 934 na 568 na 234 kwa ajili ya kugharamia vyombo hivi vya usafiri ambayo ni magari matano yenye thamani ya shilingi milioni 800 na pikipiki 48 yenye thamani ya shilingi milioni 132. Na hizi basi zitaendelea kuongeza nguvu zaidi katika usimamizi. Lakini tutaendelea kuwafikia wananchi wengi zaidi. Nia ni kuwaunganisha wananchi kwenye mfumo ya maji. Tunataka basi maji yafike karibu kabisa kwa wananchi ili ile dhana nzima ya kuwashushia kwa tua mama ndoo kichwani iweze ikafikiwa.